Mwalimu Mata alisema siendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi wewe? Eh, rutia, rutia vile ulikuwa unasema. Rutia. Endelea. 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 Atumekata. Umekata ni? Mwalimu Mata alisema sitaenda mbali. Hapa ni wapi? Ni wapi unaenda? Una record video mwalimu Mata. Si unaenda kupost TikTok. TikTok si ndio? Mwalimu unaenda kupata 50 views. 50 views. Maxime, hiyo views hata imeshinda Max ulipata kutoka form 1 mpaka form 4. Nisikie. Eh? Kichwa ulipalikiwa nayo lakini yes kusaidia. Fitu za umbo ndo unafaa kwa single one. Ati mwalimu Mata tulisema sitaenda mbali nyoko. Muone. Hii ni nini unafanya sasa? TikTok, TikTok. Hii ndio chingo ulikuwa unafanya isure. Kutoka form 1 mpaka form 4 ulipata nini? Ulipata nini? Ulipata nini? Ulipata nini? TikTok unalipwa? Unalipwa? Shenzi kabisa.